Good morning. Rucini rwega turacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo ona ni undu wa gukorwa tukinyithetie haha. Tugacokia ngatho ringi na ngakihoka ni mwakorwo mugithii uguo na ndongo wa mburu thiini wa kuguuria magatheti. Ni mwagikorwo mugithii uguo ku thiini wa cararuku na mwarie nyingi ciigi uteti. Na ngwiraga hindi ciothe ndukaneire ndukanemene ni amu andu ari othe manathie handu andu othe wonaga anene ni magereire kundu kuingi amwe makagerera kundu kwina mathina na magigi no matiakuire ngoro na nikio makinyite haria makinyite nikio ngwiraga o muthenya wi wa fata geragia kaundu keru o muthenya o riri twerekeire githurano kinene na turauga ni wembe ni ule na reke ngoro gitambura andu erikana atatu aria marathi na mbere na kunyitanira na ithui Christine Peter gitegera ndani sana Ruth Mwangi waige kiro ndani Peter M githima geithia arutwo othe ya 206 Form 4 Tulaga Secondary School. Eunice githogori ndani sana. Toll station Roiro tuko tuned. Jenny Wajiko Kanage Joska tuko tuned sana. Ni thegio Jenny. Moses Arap James Kabathi thuvukia ndani. John Mwangi wa Isa Zabezi. Karis wa Santon Westlands tuko ndani sana. Joel Gekera Mwedwa. Mukarara gataga tui hamwe kama wa mlango kubwa turi hamwe Linen Kagishuka yore tuko tuned daririka na Joyce Nyabura na Joyce Wajiko kuria Kanyereini Primary School Kaudoini Ruth Mwangi waige kiro kama kawa Musa Museto athomaga na ndungu wa Buru James Dirago anu agare Dabure Julia we Banana Simon Huruma na umoja tuned Amos wa Kokos Place Kiserian Kokos Place tuko tuned Githuguri Town tui hamwe show iko top na nikio tuko ndani sana Kameme ni muthigi wa ruriri na andu kuma jawa bururi-ini ndirakimona South Africa Pretoria na ngakiona andu aingi muno tukoragwo twi Facebook live na nikio ukoragwo ukihota nginya gutwirorera hindi ciothe nginya ugithi wira wi ngari-ini wi handu hothe no uhote gukorwo ugitwirorera tugacokia ngatho muno umuthi thiini wa Kurung'a Igiri twina muheshimiwa wa guthukio etagwo David Ole Sankok rugano rwake rwa magegania ni amu ona thengia ya gukorwo ari na wathe ni akoretwo agicagurwo thirikari-ini kundu kuingi na akiugaga aumite kuraihu muno no mbere ndaya reke twambe tumugeithie ndirona ekirite girini muheshimiwa yes uhoro waku kutire na uru kwanyu ni kwega kwetu ni mzuri kuzuri sana nimetoka Narok tumepata mvua kidogo so tuko sawa uko salama kabisa mbona wewe unavaa green ya kwanza napenda environment na naona leo hata wewe uko sawa na pia niko na kala ya flag kwa sababu napenda Kenya hii napenda nchi yangu labda kwanza wasalimie na camera number 1 waeleze jina yako unatoka wapi na ndio tuanze mimi kwa majina naitwa David Ole Sankok ati mimi sasa ni mheshimiwa although bado sijazoea hiyo jina sana kwa sababu unajua parliament nilikuwa naona tu wakati niko crusade Uhuru Park lakini sasa ati nimeingia huko ndani kwa hivyo sasa nimeanza kuzoea jina kidogo mimi ni mbunge mteule wa chama cha Jubilee na nimekuwa chairman wa National Council for Persons with Disability nimetoka huko Narok pahali inaitwa Melili upande ya Narok North Mao na pia mimi mamangu ni Mkikuyu kutoka huko Kangema huko Murang'a lakini pia unajua Kikuyu naelewa na ilibidi nielewe mama yangu kweli anaongea Kimasai kabisa lakini unajua akikasirika anapoteza hiyo Kimasai sasa anaongea Kikuyu sasa saa zingine amekukasirikia wewe anaongea Kikuyu anasema wewe ndio uko na makosa usiposikia sasa atafikiri wewe uko na kichwa ngumu na saa zingine labda hata ni mwingine ndiye amefanya makosa unajua tuko wanane sasa akimkasirikia huyo na aanze kumtukana alafu mimi ni hepe sasa unajua atafikiri hata mimi nilikuwa pia na makosa kwa hivyo ilibidi nijue Kikuyu kwa hivyo sasa mimi najua Kikuyu kabisa kwa hivyo nikizungumza Kikuyu yote unaelewa ongea Kikuyu mimi ninazungumza na Kiswahili kidogo alafu naongeza Kikuyu kidogo Kikuyu ndani unajua wewe unapenda siasa sana na unajua Kurung'a Igiri inakuanga ya kupatia watu hopes kupatia watu kuhema adu mwihoko memushie but naweza taka kujua ruling ya irari ulichukulia aje kusema ukweli ningetaka kwanza kuna judge mwenye anaitwa Muilu nataka kumuuliza tafadhali enda ujisikize tena sikiza tu tafuta tu pale ulirekodiwa ujisikize kwa sababu hata kama mimi niliandika composition
hata ile ya primary nikiletewa ndaweza soma vizuri. Kwa hivyo kama uliandikiwa ruling, hii ruling ni political. Shida ya mwili ilikuwa nini? Not only stammering, but hata angeridi hiyo ruling na Kikamba. Lakini wacha nikwambie, kitu muhimu sana ni ya kwamba ruling hatujakubaliana nayo tukiwa Jubilee. Lakini tutaheshimu hiyo ruling kwa sababu tunaheshimu independent institution. Na in fact wakati ya kwanza ambao Maraga alisoma hii ruling, nilishangaa sana. Kwa sababu Uhuru Muigai Kenyatta ni rais mwenye anapenda amani. Ni rais mwenye hataki damu imwagike katika nchi. Ingekuwa ni wewe? Oi. Ingekuwa ni haki ya Mungu ningeapishwa. Mimi unajua hata nilishangaa huyu mtu. Unakubali tu, yani unashinda kwa kura 1.5 milioni. Unashinda squarely. Uko na majority in parliament. Uko na majority kwa MCS. Uko na majority kwa Senate. Uko na majority kwa governors. Alafu ati mtu anakuja tu anakutoa nyama kwa ndani hata sio mdomo, kwa throat. Na kuambia kama ingekuwa kama ni mimi singekubali, lakini kwa sababu Uhuru anapenda amani, nafikiri ndio sababu roho yake ni safi sana. Kwa sababu hata damu ya Umasai ilikujamuka sana hiyo. Mimi siku hiyo haki ya Mungu sikulala. Na wacha nikwambie sincerely speaking, na nakwambia leo frankly from my heart, in case tukienda uchaguzi na in case God forbid Raila achukue, mimi hata hii kiti ya nomination sina haja nayo, kwa sababu siwezi ishi kwa serikali ya vampire, kwa serikali ya mtu ambao 1982 alitajwa kwa kumwaga damu nchi yetu ya Kenya. 2007 alipitia daraja ya maiti kupata uongozi ya nusu mkate nusu mkeka. Alikuwa anasema hata hakuletewa choo. Na sasa ulipatiwa nusu mkate unasema mambo ya choo. Sasa kama ungepatiwa mkate mzima si ungeitisha septic tank? Huyu mtu anasema anapigania demokrasia. Demokrasia ni kusema nini? Nikuja kuambia Wamasai ya kwamba mashamba mlinyang'anywa. Na mimi nikiwa Mmasai asijaiona Mkikuyu mwenye amekuja akajisajili kama kamiti ya kukatakata mashamba akajikatia. Sisi wenyewe tukiwa Wamasai ndio tumekutana na Wakikuyu tukauziana venye nimenunua hii nguo na wewe umenunua hiyo nguo yako na umenunua hiyo simu. Manufacturer wa Samsung hawezi kuja kukuambia ati hii Samsung ilikuwa yake ulinunua. Naza anasema ati watu warudi kwao. Katika nchi ya Kenya kuna pahali ambao tunasema hii ni kwa Wajaluo, hii ni hilo jambo lilichukuliwa aje? Hakuna demokrasia. Hilo jambo lilichukuliwa aje? Hiyo ilikuwa matusi kwetu, kwa sababu tunajua Raila Amolo Odinga ajai kuja Masaini, kukuja mchango ya shule, kukuja mchango ya kanisa, kukuja hata kutoa sadaka kanisa. Kazi yake ni kukuja wakati ambao kuchochea wananchi na wakati ambao anakuja mazishi. Na ile professional mona. Yeye ni kukuja mazishi na sijui anafanyanga hivi aje kusalamia maiti. Unajua huyu mtu hata let me tell you, wacha nikwambie ukweli. Ukisema Jubilee tunasema tuko pamoja. Tuehamwe. Kimi kipagenge kwa Kikale. Kipagenge. Kwa Kikale, kwa Kimasai kitiite nebo. Hata kwa Doluo one kachachel. Lakini hii yao ni ndimi isiyoeleweka ambayo inatumiwa na wachawi usiku wa manane wakirogana. Tibibiti alala ni kusema nini? Hiyo ni ndimi ambayo inatumiwa na spirit. It is a spiritual incarnation. Na labda wananchi wetu wa Kenya wanakuwa recruited into a very dangerous demonic cult. And that is why tunaita mabishop, mapadri na mapastors, hata maimam wakuja waombee nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu hizi ndimi hao watu wanatumia na kulingana venye wanatumia daraja ya maiti kupata uongozi na kutumia za hizi wameanza kusema tutaweza kuwa into constitutional crisis after the ruling. Just a few minutes after the ruling. Kwa sababu tarajio lao ni damu imwagika katika nchi ya Kenya. Tunaomba Mwenyezi Mungu tusimwage damu kama Wakenya. Nataka kuambia Wakenya, mjitayarishe, mjipange, tupige kura 100% on 17th October. Kwa sababu hakuna kubadilisha siku ya kupiga kura. Sisi tutaendelea. In fact, kama wayuko tayari kwa kura, sio Uhuru mweke yake ndiye atapita bila kupingwa. Hata Kimani Ishungwa ako mbunge bila kupingwa. Labda tunaweza uliza, tumeona kwamba Bwana Sankok uchumi wa nchi umezorota kwa hizo siku chache jaji mkuu alileta hayo maamuzi. Labda hilo linafanyika huko kwenu bado huko Masai? Hiyo jaji mkuu kitu gani? Hiyo ni uchumi kama Jubilee mtachukua, mtahakikisha aje kwamba hiyo masiku machache tumepoteza kazi, tumepoteza biashara ati itaregea mahali ilikuwa? Tutajaribu venye tunaweza.
lakini already Kenya imepoteza. Wacha nikwambie, hata tusihesabu 14 billion yenye tunapoteza kwa kuandaa uchaguzi, tumepoteza kwa National Stock Exchange peke yake 131 billion by Friday kwa sababu ya hii. Mimi natoka huko Narok na tuko na tourist, that is a tourist destination. Ile cancellation ambao imefanyika kwa sababu ya hii ruling ya Maraga, and that is why I will say confidently, those who nullified this election, hao ni sadist, hao ni watu ambao wanachukia nchi ya Kenya, hao ni watu ambao wataki amani Kenya, hao ni watu ambao wanataka Kenya irudi nyuma. Sasa hiyo 14 billion ingetujengea mabarabara. Kama hizo 231 billion yenye tumepoteza, 131 billion yenye tumepoteza ingefanya kazi nyingine, ingesomesha watoto wetu sekondaria bila malipo. Na kuambia kuna watu ambao ruling yao hata kwa sababu Wanjiko wako hapo nyumbani. Yeye aliambiwa kazi yako ni kuhakikisha kwamba umefanya uchaguzi. Umeweka ile alama ya X ama tick katika ballot box. Hiyo alama bado iko. Na badala ya kusema ati hiyo alama bado iko, wanasema turudie uchaguzi tena. Milioni 15 ya Wakenya wapange tena laini. Yaani hata huyu mtu kweli akili yake inafanya kazi kabisa, yani kusema kweli. Kwa sababu sisi tumejua demokrasia ni numbers. Majority have their way, minority have their say. Sasa tumeambiwa it is not numbers, it is processes. Sijui form 34B irokotwe sijui na nani. Matarajio yako ya jana Bwana Sankok yalikuwa yapi, na hii uliridhika? Nilikuwa nataka kuona. Uliridhika na maamuzi? Nilikuwa nataka kuona kwa sababu wamesema kuna offenders. Kuna offense yenye imekomitiwa, and that is why the election was nullified. Sasa nilikuwa nataka kujua offender ni nani. Sasa Maraga tena na confusion yake amekuja amesema hakuna mtu mwenye ako na shida. Ya IEBC hakuna mtu amefanya makosa. Uhuru hakufanya makosa. Hakuna mtu amefanya makosa, lakini makosa imefanyika. So nani amefanya makosa tupeleke jela? Hakuna. Sasa hiyo ruling hata mimi sielewi. Yaani huyu mtu ako confused kabisa. Huyu mtu ako confused. Ako confused. Sijui ya watu wanatumia dawa gani kwa sababu nilijua tu kama ni mimi haki ya Mungu ningeapishwa mchana. Labda sasa tuende sasa unajua hapa tunakuwa tukipatia watu hopes na nilijua nikikuelekeza kwa siasa utaingia kabisa. Ni kwa sababu hao watu wametukazirisha, na wananchi tafadhalini tujitokeze tupige. In fact round hii saa hizi naelekea State House. ODM yote ilikuwa Narok iko State House leo, na pastors wote walikuwa ODM, na naelekea nilikuwa State House siku mbili iliyopita. Ile chama nyingine yote CCM wenye walishindwa na losers na winners wote huko Narok walikuwa 8000 of them walikuwa ndani ya State House, kwa sababu tumeamua round hii kura ya wa Maasai 100 kwa 100 kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Hata tujuange mpaka ya yetu na Wakikuyu. In fact tumekuwa tu incited na hii Raila kuanzia sijui wakati gani, lakini tukijaribu kuchunguza vizuri Uhuru mwenyewe ako na damu ya Kimasai. Hatujui boundary, we don't even know who is a Masai and who is not a Masai. We don't know who is a pure Kikuyu and who is a Kikuyu plus Masai. Wacha tuchukue simu, nasikia watu washaanza kupiga. Wacha tuchukue simu. Hello? Wakati Nikwega muno kijana msafi. Geveria wapito. Mugea. Anaongea kabisa. Ndio huyu. Swali lako ni lipi, labda muulize, yako hapa atajibu. Sasa ile kitu sikuelewa jana. Kuna huyu anaitwa Njokidongo. Na kuna Ujwang. Hao watu waliongea poa sana. Na kuna kitu sikuelewa. Gani? Kwani hao watu wakati wanakuja kutoa uamuzi wenye kulikuwa wakwetu wamekaa pamoja wakasema tutaenda kusema hivi, tutaambia Wakenya hii, kwa sababu mtu alikuwa na yake, huyu ako na yake, huyu ako na yake, au wanakataa au wanakubali. Na then ile Maraga alisema ile ya kwanza ati irundiwe ni hivyo. Kwani swali yangu ni je, watu wakaangi mahali pamoja? Tutajibiwa hilo swali. Thank you so much Wangeci, na Kameme iendelee kusindi kabisa. Amen. Wacha tuchukue simu nyingine. Hello Wangeci. Oharaku. Ni mwega muno Eunice. Uri akuo. Ndiri ogoko na Bwana Sankok. Mugeithie muno. Ndeitheka.
Umothe wa ngeci ũraire bafu ũtherete mũno. Na mwagĩcoka mwakĩmacirie na rangi wa mũhecimiwa. Nĩguo rĩu ũmũthĩ ndĩ mũhecimiwa. Inyuothe rĩu mũrĩ ahecimiwa inyuothe. Ũmũthĩ nĩ show nĩ njega mũno. Nĩ thengio. Wanjĩrĩria mĩhumbĩre na mĩarĩrie. Sa ũrenda kwĩra Sankok atĩa? Ndenda kwĩra Sankok atĩ nĩ arũgamaga wega mũno na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩguo. Na akinyire o hau na tũtiracoka thutha. Rita rĩrĩ tũtirenda andũ aiguoya. Nĩ gũthiĩ rĩu nginya tarĩki 17. Nginya tũtigĩrĩre State House nĩ twamĩiyũkia rĩngĩ. Nĩguo. Ũhoro ũcio ũrarĩira rĩ. Na ũguo kũratuirwo rĩ. Na Njoki Ndung'u na Ojwang nĩ tũrakenirio nĩo. Na acio nĩo mararagia Liz. Na acio nĩo mararĩ na hisia kuma ngoro na nĩo marathomete magathiĩ thuru nĩ tũronia nĩ marathiĩte thuru maũndũ macio mothe. Na makauma na mawĩra marĩa magĩrĩire. Nĩguo. Koguo ithuĩ tũrauga Wembe no ũrĩa. Wembe ni ule. Na Ngai tũmũigĩte mbere na Wembe thutha. Nĩguo. Nĩgetha tũkĩhote maũndũ maya. Nĩguo. Njoke njuge Ngai ateithia IBC ĩkorwo ĩ hamwe. Tondũ ĩyo ningĩ noyo ĩngĩgĩtũbĩri tondũ ithuĩ ndĩtwĩharĩirie mwena witũ. Nĩguo. Na mũtindie wega wa ngeci witũ. Geithia mũtonyi. Nĩ ngũmũgeithia. Hello. My sister, hello. Kũhana atĩa ngeci? Gũtirĩ na ũru mwana witũ kũhana atĩa? Kwela pia mwana wa maima yule Msanii Kirobi kuma maima hiyo. Msanii Kirobi, si uzungumze kwa Kiswahili, uzungumze na Bwana Sankok. Unaelewa? Naelewa Kikuyu kabisa. Wewe ongea na Kikuyu. Okay. Sasa nimefurahi sana Bwana Sankok vile umekuja kwa sababu umeleta msimamo mzuri sana ule ambao watu wengi wanakuanga nao wa ukabila. Nikwambie mimi nakushika mkono. Kwa sababu vile umeleta msimamo ya kwamba hata wakati Laila alikuja Kajiado kusimama na yeye. Kwa sababu ya kubadilisha tribe. Kwa hivyo mimi nakuunga mkono na nikwambie hata hapa Maimaio tuko na Wamasai, tuko na Wakalenjin, tuko na Wajaluo na wote tunaishi kwa amani. Na nikwambie yule mtu ambaye atakuja kushikanisha Kenya ama awe ndiye kiongozi wa Kenya ni mtu ambaye hata akienda kufanya kampeni zake hatambui kabila lake ama asemi mambo ya kabila ingine. Na Bwana Sankok nikuulize. Kuna hii mambo ya jana ambayo yalijitokeza tukaona kama vile Njoki Ndung'u na Justice Ojwang wameleta kama mahakama itakuwa na ubadilishi wa wake. Niulize kama hivyo walisoma uamuzi wao kwa muda mrefu, hakuna vile huo uamuzi ungefuatiliwa na hawa wengine waweze kusikia vile hawa uamuzi wao unaendelea, lakini nilisikia wamesimama na ule uamuzi wa kwanza. Hii uamuzi wote wa Njoki Ndung'u na Ojwang. Kuna vile utakuja kutusaidia ama kusaidia serikali? Hiyo ni swali mzuri sana, tutajibiwa. Asante. Asante sana. Neketu edhimu watu wamepiga, weketu edhimu iki ya mwisho. Hello. Hello, good morning Wagesi. Good morning. Turaria nao kuma mwena uriku mwana witu? Jo Mondia from Ruiru. Jo Mondia, uhoro waku? Uhoro wakwa Timuru. Oyo Sankok haha. Mweshimiwa. Hey. Soba. Misisi Yesu. Amen. Nimefurahi sana kukuona kwa studio na kusikia vile unaongea. Na tunapenda sana. Hata mimi ni Kikuyu na Masai. Na nimefurahi sana kukuona na kusikia vile unaongea. Kwa sababu uko na mawazo ambayo wananchi wa Kenya wanataka. Sisi tunajua ni Kenya moja na tunataka amani. Lakini kuna jambo moja ningetaka kuchangia kuhusu jana kama vile umesema. To be sincere, hata mimi I was shocked yesterday. Kuona deputy CJ ati ile anasoma, imagine yeye mwenyewe. Inawezekanaje lighting yenye mimi nimeandika ati nikuje kusoma na nidari huo? Aliandikiwa? Mimi hapo hata mimi nilishido unless hiyo ilikuwa imeandikwa na mtu mwingine lakini sio yeye. Okay, hata kama hii Kiingereza tunasemaga ilikuja na Mary. Hiyo nilikataa kabisa. Na hakuna habari huko Ukambani. Na ndio nilisema na nikasema hata zile unaona nyuki zilikuja. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka ama Exodus 20:28. Hiyo ilitumwa na Mungu. Ukisoma hapa utaelewa na utaona ati wakati adui zako watakuja, Mungu atawatumia hizo nyuki ziwatawanyishe. Asante. Kwa hivyo mimi vile ningetaka kusema na niambia wananchi wa Kenya, sisi tunataka amani
Na kama vile naye Maraga alituambia, alituconfuse kwa sababu mara ya kwanza alisema ati watu warudie uchaguzi, haikuwa mzuri. Tena jana akakuja akatuelezea hakuna mwenye alikuwa na makosa. President wetu hakuwa na makosa. IBC ati hakuna mwenye, Chebukati na kina Chiromba hawakuwa na makosa. Sasa hata unashindwa, na kwa nini walisema turudie uchaguzi kama haikuwa na makosa? Si walete hizi masaduku Kasarani tuhesabu kwa county. Kila county wanasimama wana county zao. Tiga kurakara Mundia ni uguo ni tukwaria thaa icio ingi ndukireke tucokerie ukiuria. Sawa. Thank you. Labda ile swali wanauliza ni kwamba tuliona Jackton Ojuang wakiwa na jaji wakisoma sana kwa urefu sana. Labda inaweza badilika kitu ama inamaanisha nini hiyo? Tutaenda kwa uchaguzi. Hakuna kitu kitabadilika, tutakuwa na uchaguzi. Lakini ile venye wamesoma, sisi kama wabunge tutatumia katika bunge letu. Tuone kama kuna mtu mwenye anawekwa kuwa jaji mkuu na anatumia political judgment. Anatoa political judgment. Pia tuone kama ni economic sabotage. Kwa sababu kuna economic crimes. Ili tuweze, kwa sababu nobody is above the law. Lazima tujue umecost Kenya bilioni 200. Hiyo decision yako ndio hii. Ilikuwa justify. Kwa hivyo hii kitu tulikuwa tunaongoja. Na hizo evidence, saa hizi sisi tukiwa wabunge, tuna scrutinize vizuri. Tuna scrutinize ya kina Njoki, Ndung'u na Ojuang, tuna scrutinize pia ya kina Maraga. Halafu tuone, ili tujue kama you have costed the Kenyan people 20 or more billions. Simply because of your irrelevant, irrational decision. Basi tutakuja kwako tukuulize, hii pesa tutaitoa wapi? Kwa sababu lazima kuwe na justification ya uchumi ya Kenya kusimama. Lazima kuwe na justification ya 14 billion kutumika. Labda tukielekea tunaona kwamba tutakwaririyo maundu magi kiuteti tondu sasa tulianza nayo na tumeenda sana. Kuna hili jambo kwamba Jubilee ikichukua watamu mtabadilisha vipengee zingine za katiba. Labda kama wewe binafsi ni vipengele vipi ambavyo vinafaa kubadilishwa? Ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba at least sheria ya uchaguzi hatuwezi lower the standard to a level ya kwamba clerical errors, ile error kidogo ati ndio ina affect uchaguzi mzima ya urais ambao milioni 15 wa Kenya waliwacha kazi yao. In fact hata ukisema tu hao milioni 15, kama mtu alikuwa anaenda kibarua ya 500 ukihesabu hiyo pesa tulipoteza siku hiyo, ukihesabu ile pesa ambayo tutapoteza tena, lazima tubadilishe ili wakati ambao tuna make hiyo decision hata mkiwa majaji ya Supreme Court ikuwe pia an informed decision, a decision that haita plug our country into chaos na kumaliza peace katika nchi yetu. Kuna vipengee mingi yenye tutabadilisha ili tuache hii mambo ya ukabila. Tuache hii tribal political parties. Kama hii kitu inaitwa NASA, sijui kama inakuanga NGO ama inakuanga party ama inakuanga nini, kwa sababu tukienda kupiga kura tunakuta ODM ndio wako kwa kura. Sasa hii NASA watu wanasema ni political rally, lakini sisi tunajua ni village party. Kwa sababu principle watatu wanatoka 25 kilometers from each other. Lazima pia tubadilishe hiyo, kwa sababu kutoka Bondo Siaya kwa Raila from each other. The principles. Raila Odinga anaishi Siaya Bondo. Ukitoka hapo unatembea na mguu kwenda Vihiga kwa Mudavadi. Ukitoka pale Vihiga unaenda na mguu 25 kilometers kwenda pale Kakamega kwa huyu mwingine anaitwa Wetangula, huyu jamaa wa matatizo. Sasa hao watu wanaishi 25 kilometers, although kuna, unajua Biblia pia inasema kuna kondoo huwa inapotea. Sasa kuna moja imepotea kutoka Ukambani. Tunataka pia kuambia kuna watu wa Coast ambao wamekuwa wakiwa support throughout. Mbona hao hawajapatiwa principle? Kuna mtu kama Joho, kuna mtu kama Kingi ambao wamekuwa wakiwa support. Na ndio sababu tunaita watu wa Coast. Jamani kujeni upande ya Jubilee. Kwa maoni yako kwa nini wakachagua hao wakawatenga watu wa Coast? Kwa maoni yako is a village party. Hii ni tribal party. Wangetoa nani waweke nani? Sasa wewe 25 kilometers na kucross this country ni 2000 kilometers. Nyinyi mnatoka kwa village, mna wazee wachache wenye wamefikisha 70 years. Hata sijui kwa nini waiko kwa cash transfer. In fact Raila anatakiwa kupata pesa ile ya wazee, ile ya 2000 kila mwisho wa mwezi, na pia apate kadi ya NHIF ndio akienda kwa hospitali atibiwe bila malipo. Tulikuwa tumeenda, kwa nini unasema wametenga watu wa Mombasa? Juzi tulisikia
Munya amekuja temporarily hiyo NASA na huyu Isaac Ruto temporarily. Wakaeka hao kwa principal. Ili hali Joho na Kingi wamekuwa kwa support. Unajua hata sisi tuna feel kwa sababu watu wa Coast wamekuwa kwa support. Juzi pia Mishi Mboko ndiye angekuwa the best candidate ya kuwa majority leader. Lakini Raila lazima apatie trustban yake. Akampatia Mbadi. Ingine ya Senator akampatia Orengo. Surely hii ni village party bana. Huyu jamaa Raila bana awache hii mambo ya village party ya ukabila. Hata in the last parliament mwenye alikuwa na represent watu walemavu kutoka ODM ni Oburu Odinga, ndugu wa Raila Odinga. Yeye ndiye alimweka huko, ndiye represent watu walemavu. Na ndio sababu hata kwa nchi yetu ya Kenya we have cast Raila Odinga kwa sababu na his family and 4 generation after him. Kwa sababu kama kiti ya walemavu, yani yeye haogopi Mungu, haogopi dhambi. Mlemavu saa zingine mimi unaona sina machuma hapa. Ile machuma isipoletwa wakati mimi naondoka hapa lazima nitatembea na magoti kama chura. Sasa wewe unachukua kiti ya hao wenye wanatembea na magoti kama chura unapatia ndugu yako. Uogopi Mungu, uogopi dhambi. And that is why the 6 million Kenyans with disability walikasa Raila Odinga. And we are still continuing to cast him. Kwa sababu yeye ni mtu mwenye anataka vita katika nchi ya Kenya. Sasa vita ikitokezea mimi nitakimbia namna gani? Ule mwenye akona wheelchair atakimbia namna gani? Ule mwenye aoni atakimbia namna gani? Yeye kazi yake ni chaos after chaos. So tunaomba wananchi wa Kenya wajitokeze na wapige kura 100% kwa Jubilee. Watu wa Coast mmetegwa na ile mtego ya NASA, mmefanywa maneno mengine madharau. Tafadhalini, labda tuliona Ukambani pia mnajaribu kuwarejesha nyumbani Jubilee. Na lakini tuliona juzi mlituma watu huko magari yao yakapigwa. Labda kama Jubilee mnafanya nini kuhakikisha kwamba Ukambani pia mnavuna? Ukambani kwanza tuko na watu kabisa na wameshaamua kuingia Jubilee. Unajua ilikuwa funny. Hata hao wanaanza kuona ukweli. Unajua nimekuambia hii ni urogi. Uchawi is real. Imagine a whole vice president anakuja na M-Pesa number. Ati kutembea nayo hivi. M-Pesa number. Hata nikabakuli tu ndio kupatiwa ndio aanze kusema tongolo. And I think a whole former vice president na he does not even feel guilty. But uchawi is real. Kuna ubaya gani kuchangisha pesa? Mimi hatujasema kuna ubaya kuchangisha pesa. Lakini when you are reduced to mtu wa kubeba bonus ya M-Pesa, mtu wa kubeba tubaguli ya kuombea ati mkubwa wako. Juzi pia tumeona kwa video yenye ilienda viral ati akiondoa watu kwa njia kwa sababu Raila anakuja. Amekuwa pia security guard. In fact hata hizi mimi siwezi enda kutoa watu kwa njia na natuma hii watu wangu hivi, watu wangu wa mkono waenda watoe hao. Akiabugi hii uchawi na nashukuru William Samoei Arap Ruto alitoka huko. Unajua huko uchawi sijui ni urogi ama ni nini. You don't even see yourself. Sikiza ujue uchawi ni real. Kuna mzee hii Raila alijaribu kutafuta kazi kuwa president ya Kenya, akakosa. Baada ya kukosa akaenda nyumbani akaambia wenzake msiende kazi. Na kuna wengine hawakuenda kazi na they don't even feel guilty. Juzi aliambia wengine na yeye sio mbunge, msiende bunge. Wengine by the way hawakukuja. Lakini kwa sababu uchawi saa zingine iko na expiry date, unaona wakikimbia, wana sign kale ka kitabu, wanakula chakula ya bunge yenye iko chipa. Alafu wanatoka wanakuja kusaini ndio wasimiza lao. And they don't even feel guilty. They don't even feel guilty. Ati sasa wewe unasema wanakuja kula bunge tu alafu wanakimbia. Exactly. What are they doing? Si wamesema watakuja. Kwanza walituambia mnaenda kuelect speaker. Wakaambiwa na hiyo principal huyo mzee wa kijiji mwenye hata sio kiongozi wa any political any body, is not even an MP. Akaambia msiende bunge, msielect speaker. Sisi tulielect speaker, si mturi yako. Tulielect speaker. Haya, wakaambiwa msiende president akiaddress parliament, akifungua parliament kwa sababu hana powers ya kufungua. Si tulifungua bunge. Wakaambiwa tena, okay, msiattend sessions za bunge hata wakati yenye tunaweka makamiti. Let me tell you. Kila saa si mimi niko bunge. Hata karibu ni watega na hii chuma yangu. Kila saa unaona wakikuja kusign register ndio wasimiza allowance. Na in fact hata wengine wana aibu, wanakuja hata majiko kwa meza wanakuja kubeba and they don't even feel mheshimiwa, labda naweza taka kuuliza labda kwa wale ambao wamewakilishwa na wale wabunge, labda unajua sasa hao hawana shida, wabunge ndio wanakataa kuja bungeni, lakini kuna hasara gani kwa wale ambao wanawawakilisha? Ndio nakwambia dada yangu, hii uchawi ni is real, witchcraft is real. Wewe unapatiwa kura na watu wako ili
uende bunge. Utalipwa mshahara mwisho wa mwezi, hata hii allowance una sign hiyo register mwisho wa mwezi kutoka taxpayers, na wamekutuma huko bunge. Alafu kamzee kingine kanakuambia twende Kibera, twende Kamkunji, alafu wewe unafuatana tu na yeye hivyo. Nataka kuambia wananchi wenye walichagua wa jamaa waangalie vizuri, na in fact very soon nimewaambia Saja na Tam tuweke list of shame. Wale wenye wanakuja tu kusign register tuwekee wananchi, so that kama wataweza anza kurokota ma signature, so that they can recall them, because the constitution give them the leeway ya ku recall, because they are not in parliament. Wako tu parliament kwa sababu ya kukula. Wako parliament kwa sababu ya kuja kunywa chai bure. Wako parliament tu kuja tu kutembea tembea hapo. Hata kina Mbandi walikuja. In fact imagine walishindwa kusikizana kuleta majina ya minority whip. Watu bwana. Mheshimiwa, labda naweza taka kuuliza vipengele zenye ambazo chama cha Jubilee wanatarajia kubadilisha. Mojawapo ni ile ya kwamba rais hana mamlaka, na ndio maana tunaona watu wanakuja wanamtusi, wengine labda apewe nguvu kiasi. Kulingana nawe hicho kipengele kinafaa kuongezwa hadi wapi? Hiyo tutakonsole na president. Unajua Uhuru naye ako na roho safi. Yeye in fact unakumbuka wakati yenye aliambiwa sijui aende Hague ni accused, aka hand over all the powers to his deputy, akasema wewe shikilia inji, mimi naenda huko, sio inji mzima ndio ilikuwa accused, mimi mwenyewe tu ndio nimekuwa accused, akaenda. Unajua huyu mtu ako na roho safi, lazima tumshike pole pole. Unajua kama ni mimi hiyo ingabadilishwa basi nikuwe na powers ndio watu waingie line, kwa sababu unajua sometimes hata kwa inji zote yenye tunajua inaenda mbele, hata ile democratic countries president nako na, lakini sasa hiyo ni rais wetu kutupatia go ahead, kwa sababu unajua yeye hawezi fanya kenye sisi tunataka. Yeye hataki damu imwagwe, hataki maneno, hataki controversy. Imagine wewe unashinda alafu mtu anakuambia wacha tuchukue simu, sio? Okay. Hello. Wagesi? Goda ko Sankok Igiri. Murie. Hello. Anasikia? Bwana Sankok. Mimi naitwa Martin. Hata utaweza uliza na Kikuyu. Kwanza nimeona unatetea Jubilee vizuri sana. Kuna mambo mbili ningependa, kando na siasa, kuna mambo mbili ningependa utufanyie kama walemavu. Sasa kama umeingia kwa bunge. Jambo la kwanza, ulikuwa unasema kuna ugumu sana kwa sababu ya sheria. Mambo mengi kuhusu kikazi, mambo na employment kabisa umeacha council. Unajua vile you have been the CEO of the National Council for Persons with Disabilities. Na kuna mambo umeacha kama haijakuwa kamili. Sasa kama mambo ya employment. Kabisa walemavu hatupati ile 5% yetu. Sasa kwa sababu ameenda bunge. Mimi ningependa kumuona akitutetea ya kutosha. Kweli. Na wagesinda akianza kuturehera mudosio. Ni thegio. In fact, na Sankoko nikwambia kitu moja. You talk very nice. But now when it comes to acting, I don't know where the things that you talk go. Sasa kwa bunge tutamwangalia. Sasa mwambie tutakaa kwa TV kila wakati, macho yote ni kwake, na nataka wakati mwingine umlete tumuulize bona hajafanya hivi, kwa sababu anasema ni sheria na sasa ndio wa kutunga sheria. Tutamleta, wacha kazi ianze. Acha kazi ianze. Nashukuru. Wacha tuchukue simu nyingine. Hello. Osone Peter Mugura kuma Figtree. Ni dolege da kwenda Sankokre. Ningependa abia Uhuru Kenyatta pia sisi kama wafuasi wa Jubilee. Please atufanyie kitu ya muhimu sana. Manake raundi hii amekubali. Na tuliamuka usiku na tukamchagua. Na inaonekana kwa ukweli kabisa hatukuiba hii uchaguzi. Kweli. Akienda State House amwambie sisi tumesema hii ni ya mwisho kukubali maamuzi ya upuzi. Na siku nyingine akikubali kama hiyo, kama sisi wafuasi wa Jubilee tutaenda State House. Tufanye maandamano. Na tuhakikishe ameapishwa. Na hata sasa tunasema vizuri kwa sababu jana uamuzi uliamuriwa. Na tukaona ilikuwa hii ujinga ya marafo ya ukora. Wakora waine walienda wakakura pesa wakatoa hii maamuzi ya upuzi. Hata pia tunaapishwa kesho na Kenya iendelee. Asante sana. Wacha tuchukue simu ya mwisho. Hello.
Aro agazi. Yo. Yo. Ni kwega muno. Ijago. Isida yoleng. Ama. Icio ndio nego thomithio ni muheshimiwa haha. Ndafanya sign language ndapenda. Ndio muheshimiwa hau nikatoma gekeke mathai toro ndekeo hanini. Ariana Sanko. Niko igwa ndaigua muheshimiwa ucio ndimwona kondo kuingia kiari na ni agenagia muno ni yaragia. Negodaga ukimwira maundu macio turonire ira. Ni maundu matagirire thiini wa thirikari. Tondu gutire hende mundu angiandikirwo maundu aragie. Atira na auga niwe deputy chief justice. Na mundu ni kwandikirwo andikirwo. Na nigoda ona mathie bunge andu aya matuika aguthuthurio aria matakire githungu onao makebio thiini wa ujaji-ini. Na njoke ndimũcokerie ngatho na ndĩmwĩre nduta wĩra wa Itua niĩ he barabara ingĩra ĩthondekwo mwena ũrĩa wa Mau Narok barabara nĩ tũgia mũno twĩ ndereba akĩrore kilomita icio nĩ ta 30 ũguo citakĩrĩ thondeke tũthondeke rwami barabara ya gũthiĩ kũ umesikia Narok gũthiĩ Narok. Okay handũ hau hagia mũno ndereba cia Itua cikĩenda kũgera barabara-inĩ ĩyo nĩguo nĩ ngatho mũno nĩ thengio mũno. Thank you muno tidia thayo. Hiyo kwanza barabara imekuwa launch na imeanza saa hizi. Contract ilipatianwa, contractor kwa ground, inawekwa lami, kwa hivyo si hata kutengeneza tu peke yake, inawekwa lami kutoka Narok mpaka Nakuru. Inatengenezwa vizuri, rais wetu alikuwa huko. Na sio hiyo peke yake, huko Narok kuna ingine ya Masai Mara. Kuna mabarabara mingi kwa sababu unajua Uhuru anapenda maendeleo. In fact mimi nashangaa hii pesa yote anatoa wapi? Ya kusomesha watoto, wanalipa 6 million wamefanya exam this year na hakuna mwenye amelipa hiyo examination fee. Kila mtu ako na stima kwake. Hata ile nyumba ya nyasi amesema wewe ni Mkenya, wewe labda uko na nyumba ya mawe, mimi niko na nyasi, sisi wote ni wa Kenya. Kila mtu anawekewa stima, kila mtu anahakisha stima tu kwa sababu hakuna ati it's not an animal farm where some animals are more equal than others. Na pia kujifungua kwa wamama, unajua sana sana sisi tunategemea labda kuuza mifugo, wengine wakulima ni kuuza vitu za shamba, alafu ukijifungua inakuwa ni shida kama unalipishwa. Kwa sababu mtoto yeye angojeangi. Akiamua kutoka lazima atatoka tu. So wewe ukianza kusema muende mtoe ngwashe kwa shamba, unaambiwa bado hazijamwaga maua, unaambiwa mahindi bado hazijasoka, sijui nini. Hiyo mtoto hawezi ongoja. Na ndio sababu Uhuru alisema kwa sababu wamama wengi wanapoteza maisha wakijifungua wakiongoja, sijui Masai aenda auze ng'ombe kwa soko yenye bado ni ya Jumanne na leo ni Jumatatu. Sasa wacha tufanye nini? Tuwalipie ili pia wakuwa akijifungua bure. NHIF card iko na karibu kila mtu sasa wanatibiwa bila malipo. Tuko sasa ni swali mbili unajibu. Ya kwanza ninataka kuuliza kama umesikia ujumbe wenye unapeleka mheshimiwa rais. Ujumbe umeusikia? Hata mimi nimekuwa nikibeba ka Biblia in case kama rais wetu atageuza mawazo yake na amue tumwapishe. Nimpatie Biblia ainue. Hata mimi akanibia basta, kwani iko shida gani? Ama nini? Huyu mtu apishwe bwana. Lazima tutaenda uchaguzi na umetuambia labda na siku ya uchaguzi huenda saa zingine unasikia kwamba IBC huenda ikabadilisha. Labda unaweza wahakikishia Wakenya nini? Uchaguzi lazima itapangwa. Jana kotini imepatia IBC iende iandae uchaguzi. Nataka kuambia kina NASA, endeni kwa wananchi sasa. Wacheni press conference ya kunywa chai pale na kuchangisha pesa yenye hata tujui muli yako wapi ile ya walimu. Unajua wakati mwingine walichangisha pesa ya walimu. Ati walipe walimu wakiwa mgomo. Watu wake Mungu ni kisirani. Ati walimu waendelee na mgomo kwa sababu wameambiwa na serikali watalipwa mshahara kama wafanyi kazi, ati hao wachangishe pesa kwa Wakenya ndio walipe mshahara. Na unajua wanalipwa tu na mshahara na Wakenya tena. Ile taxes. Na hiyo pesa nataka kuuliza Raila, ulipeleka wapi hiyo pesa? Ulitumia tena Kalonzo siku hiyo mkiomba pesa. Saa hizi this is a public fund. Kama umechangisha pesa lazima pia account hiyo pesa imeenda upate gani. Kwa hivyo nataka kuambia kila mtu ajitokeze on 17 October tupige kura, tuchague Uhuru Kenyatta kwa sababu sisi ndio. Na hiyo siku ikibadilishwa. Hiyo siku ikibadilishwa
as far as haitapita the 60 days. Tuko tayari tukiwa Jubilee kwenda kwa uchaguzi. Neno la mwisho ile unataka kufanyia walemavu sasa uko bunge, uko na nguvu, ni nini ya kwanza unataka kufanyia walemavu? Tumekuwa na shida kubwa kwa sababu ya sheria zingine kama hiyo ya 5%. Imeandikwa progressive in our article 54 of our constitution. When you talk of progressive, inamaanisha mtu atasema nilikuwa 0%, sasa niko 0.001. So imekuwa changamoto kidogo, tutahakikisha kwamba tumebadilisha ikuwe mandatory ya kwamba person with disability wameemployiwa 5%. Alafu pia kuna access to government procurement opportunities ambao tumewekwa, walemavu wamewekwa pamoja na kina mama na vijana. Na unajua kina mama wako na wazee wao wanasaidiwa, wanachukua 25% of the tenders. Vijana wako very fast, alafu wanachukua 4.5. Sisi walemavu saa zingine tunachukua 0.5 na saa zingine hata hiyo 0.5 tunapatiwa supply of tissue paper, toothpick. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto. Tunataka ya kwamba kama ni hiyo access to government procurement ikuwe 10% to women, 10% to person with disability, 10% to kina mama. Na la mwisho tulikuwa tuongee mambo ya maisha yangu. Nataka najua utakuja siku nyingine. Yes. Tuongee juu ya maisha yako. Lakini kupatia tu mtu hope, kumpatia mwihoko, withago mwihoko na Kikuyu. Nataka mtu wako nyumbani labda ni mlemavu, anajichukia, hata mwingine si mlemavu, labda unaweza mwambia nini? Nakwambia tafadhali, God's time is the best time. Na uongoje na usifanye dhambi. Kwa sababu saa zingine Mungu atubariki kwa sababu ya dhambi ambao tunafanya. Sasa Mungu anaamua yani kwamba hata utubariki. Sisi wengine tumetoka very poor background. Mimi nakumbuka wakati nilianza shule kwa kufukuzwa nyumbani kwa sababu ya kuwa mkorofi. Baba yangu akasema serikali chukueni huyu mtoto aende, kwa sababu huko ilikuwa ni ngumu kupelekwa shule, ili kwa sababu sikuwa nachunga ng'ombe vizuri. Na baada ya shule tumepata changamoto mingi. Wakati mwingine machuma yangu ilivunjika nikichunga ng'ombe na ilikuwa saa 5. Sikeweza kutembea, lazima ningeenda na magoti, nikatembea 3 kilometers kwa magoti kutambaa, alafu ng'ombe zikaenda nyumbani jioni, asikusema waliniacha upande gani. Kwa hivyo nilipatikana 48 hours later. Kuna changamoto ambao watu walemavu wanapitia, lakini Mungu akifika wakati wake ni wakati wa Mwenyezi Mungu. Na baada hiyo struggle yote Mwenyezi Mungu sasa amekuja wakati ambao inawafaa. Sasa mimi ati ni mheshimiwa. Unajua saa zingine hata naitwangwa mheshimiwa, naangalia hivi naangalia hivi, ai kweli ni mimi. Unajua mpaka hata sijaamini ati mimi ni mheshimiwa. Kwa hivyo Mungu atabariki kila mtu. Una kitu inanichekesha sana na unachekesha watu sana. Unajihurumianga ama unaweza taka kupona? Unaweza taka kupona? Unajua nilipata ulemavu nikiwa class 6. Nilikuwa nakimbia 100 meters. Nilikuwa pia nacheza football, lakini siku moja nikakuwa mgonjwa, nikapelekwa hospitali. Daktari akanidunga. Na huyo daktari yako Naivasha, kwa sababu nilidungwa pale inaitwa Mayala. Na saa hizi ni rafiki yangu. Siwezi pita Naivasha bila kumnunulia nyama. Kwa sababu alifanya kitu ya maana. Mimi ningekuwa moran. In fact nilikuwa nimeshaona maboma ya Wakikuyu wenye wako na ng'ombe. Nikasema siku ile nitakuwa moran kabisa, za hizi ng'ombe ndio nilikuwa nimeshabuku. Lakini kwa sababu ya hii kudungwa shindano na nikakuwa mlemavu, imekuwa baraka kwa maisha yangu. Kwa sababu wewe uko na mguu mrefu umeshaitumia kupata mshahara. Mwenye anatumia hiyo mguu yake kupata mshahara ni Runi, ni ule mwingine anaitwa Kemboi. Na hata kama mimi ni mlemavu sirudi nyuma, naenda mbele kama mtu mwingine. Ni kujipanga tu, pale ya kutembea 20 minutes kwako na mimi 40 minutes naamka 20 minutes alipi ushuru. Alafu tena siku hizi sisi watu walemavu katika nchi ya Kenya hatulipi ushuru. Mimi nimeimport gari duty free. Mimi nimekuwa chairman wa National Council for Persons with Disability, niko parliament ku represent persons with disability. Hata kuna wakati mwingine nilienda kwa crusade ya Prophet War kushukuru Mungu kwa sababu ya mimi kupatiwa cheo na Uhuru Muigai Kenyatta kuwa chairman wa National Council for Persons with Disability. Unajua wale wengine wenye wananiona badala ya kuona mimi wanaona ulemavu yangu. Wananiambia wewe mzee, enda huko mbele ndio uombewe ati mguu ipone. Nikamwambia wewe umetumwa ama ni nini? Nikiombewa sasa mguu ipone? Si kazi nimeshapoteza. Ushuru ya ambao sijalipa sasa nikianza kulipishwa nitatoa wapi? Na ile gari Probox nimenunua duty free. KRA wataanza kunifuata. Nikatoroka mbio. Hata nilikutana na pastor mwingine, mzee mwingine alikuwa na Biblia mfupi hivi. Nikapita kando kwa sababu najua watu wataweza sema pokea usikie chuma karakara. Na Uhuru tu akiona mimi nimesha kazi ya ubunge imeenda. Sasa wewe unataka nisikue mheshimiwa? Hii mheshimiwa ni tabu bwana. Asante sana mheshimiwa, tutakuita siku nyingine uzungumze mambo ya maisha yako. Na tumeshukuru sana, asante kwa muda mfupi nimekuita tu hapa na ukakuja. Hakuna wasiwasi, hii mdomo iko na speed governor kwa sababu kama mguu imekufa sasa mimi natumia mdomo.